Oh na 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 na. Oh na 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 na. Eh. Najua kuna mtu ataninunia. Kilichokuwepo wezi kuangalia. Naishi baada ya mimi ndo anayefuatia. Najua simba karuna Zuchu alivyonikatikia. Wewe ni zawadi.
ya marashi rashi kitati tati shikoni penzi lime na pepewa harufu ya marashi rashi kitati tati shikoni. Sasa niambie kitu, hii clip inaenda dunia nzima, wanaona wanaona hapa ni Songea na watoto wa Songea. Sasa kama unataka Songea ipendeze na dunia nzima ione Songea imependeza, weka mkono mmoja juu hapo kule nyuma, wachawi tu ndo watanyosha. Weka mkono hivi, watu wa light, nataka upige light kwa watu wangu. Weka mkono hivi, nataka tuitangaze Songea dunia ione, nataka tuitangaze Songea dunia ione. Ifatishe nitakachosema, au sio? Ifatishe nitakachosema, au sio? Eh, sema Songea kiboko yao, sema Songea hiyo kiboko yao, wesema Wasafi hilo ni chama lao, sema next level hilo ni chama.